baba tunakushukuru maana umetutoa mbali bwana kama sio maombi hatungelikuwa jinsi tulivyo bwana tumekuja kukuabudu kwa ajili ya ukuu wako bwana yes uinuliwe mungu wetu utukuzwe mahali hapa bwana Nastahili Sema maombi, maombi.
anainuka anafanya mambo makuu ndani ya maisha yetu baba ingawa bwana yuko juu amuona mnyenyekevu naye amjua mwenye kujivuna tokea mbali atanyosha mkono wake mbele ya watesi wetu wapendwa tumombe Mungu naye atatusaidia maombi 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 tunapomwita Mungu kwa maombi Sikia ya mwenye haki maombi ni silaha maombi ni kila kitu maombi yametusaidia sisi maombi maombi ni silaha ya mwenye haki nasema maombi maombi tumuombe Mungu maombi Songea mbele zake Bwana umuombe atasikia Kichana umeangaika na maisha ya ulimwengu Songea mbele zake Bwana umuite atasikia Umeomba muda mrefu majibu hayapatikani na kutia moyo usife moyo endelea kuomba maombi
furaha ya mwenye haki. Maombi ubadilisha maana Mungu wetu anasikia. Yes. Ni kwa sababu anasema kwamba katika Yeremia 33 mstari wa 3 ya kwamba niiteni nami nitawaitika. Nitawatendea mambo makubwa na magumu msio yajua. Yes. Hey, Jehova tunakuita wakati huu. Iende ikawa wewe ni mama umehangaika kwenye ndoa yako. Ninakutia moyo kwamba endelea kuomba litie jina la Bwana. Wewe ni mzee, umekataliwa, litie jina la Bwana. Wewe ni kijana, unaona haiendi vizuri, litie jina la Bwana. Kwa kazi yako una misukosuko, litie jina la Bwana. Wala usikate tamaa, endelea kuomba. Wewe ni mhuduma, wewe ni mwimbaji, mambo yako hayaendi sawa, endelea kumuomba. Kuwa na moyo wa kunyenyekea, kuwa na moyo wa subira katika jina la Yesu Kristo. Ana maombi hubadilisha, maombi ni silaha kwa mwenye haki. Shara manade, shara manade. Maombi ni silaha, maombi ni silaha. Maombi hubadilisha katika jina la Yesu Kristo. Hata Bartimayo akamuita Yesu, akasema ee Yesu mwana wa Daudi unirehemu. Na Yesu aliposikia sauti hiyo akamuuliza, je, unataka nikufanyie nini? Na akasema nataka kuona. Bwana ninakuimbili, hata nami ni ombi langu ya kwamba Bwana ukanisikie. Ni ombi langu ya kwamba Bwana ukaniinue. Ni ombi langu ya kwamba Bwana ukanitendee. Ni ombi langu ya kwamba Bwana ukanikomboe. Shakatara babushira baya rekatara rabushata Bali.
nikaomba tutazidi kuomba Bwana inasema kukimbilia kwa Mungu wanakuwa salama ni silaha ya mwenye haki. Oh, maandiko inasema wapendwa tuombe pasipo kukoma, maana vita tunayopigana si za mwili wala za damu, bali tunapigana na wakuu wa anga hili, tunapigana na ufalme wa giza, tunapigana na hila za mwovu shetani. Kila nguvu zote zinazojiinua za ufalme wa giza, na ndiposa inatupasa tukaweze kuomba wapendwa, tukaweze kuomba ili tukaweze kushinda hila zote za adui. Hiyo ndiyo silaha hii. Haleluya. Wakati Ana, wakati Penina aliendelea kumsimama, Ana alitumia maombi kama silaha ya akakuomba Bwana ukatenda. Tunasi Bwana wakati tunaposimama, wakati tunaponenwa, wakati tunapodhihakiwa, Bwana tukumbushe kuomba, tukumbushe kukimbilia maombi ikiwa silaha yetu. Haleluya. Yesu aliomba akashinda majaribio. Yesu aliomba akashinda mauti. Yesu aliomba akashinda vita. Bwana tupatie nguvu ya kuomba ili tukashinde vita. Tusaidie nguvu ya kuomba ili Bwana tukashinde majaribio yanapoinuka. Yesu yashinde kwa majaribio, kwa maombi. Wakati majaribio yanapoinuka juu yetu, hali zinapokuwa ngumu, Yesu, tutaomba, tutaomba. Daudi anasema hajawaiona mwenye haki wa Bwana, ameachwa wala watoto wake kutembea barabarani wakiomba mikate. Bwana, kupitia maombi hautatuacha tuhangaike, kupitia maombi utatudumisha, kupitia maombi Bwana watoto wetu hawatahangaika katika jina la Yesu. Maana maombi iko na nguvu, maombi iko na nguvu. Yesu, maombi pendwa, katika hiyo hali unayopitia mkimbilie Kristo kwa maombi. Hiyo hali unayoona kana kwamba ni ngumu, haiwezekani, kunaye anayesikia kilio chako. Maandiko inasema katika Zaburi 25 mstari wa 4, yeye anasikia maombi ya watu na wenye mwili wote mwendee. Katika hiyo hali mwendee Kristo, katika hiyo hali mtafute Mungu, katika hiyo dhiki mtafute Yesu, katika hiyo magonjwa enda kwa magoti, tafuta uso wa Bwana. Anasema nitafute madamu napopatikana, niite madamu nitakapoitika, niite nami nitakuitikia, na hata nitakuonyesha mambo makuu usiyo yafahamu. Wapendwa, ita jina la Yesu, ita jina la Yesu kwa ndoa yako, ita jina la Yesu kwa huduma wako, ita jina la Yesu kwa maisha yako, naye atakuonyesha mambo makuu hata yale hujawaiona kwa macho yako, atakufichulia siri. Oh,
anajibu, anajibu, Bwana anajibu, anajibu.